event in this nation. Tutakuwa na sherehe ya maajabu sana. Kwa sababu cha msingi ni kwamba tunaiombea. Cha pili tumealika Mungu. Wageni wale wengine watakuja. Lakini already Mungu amefika kwa hiyo siku. Ako huko ndani anaitayarisha. Nilisikia mtu akisema ya kwamba nimesema milioni 10 ndio budget yetu ya ordination. Sasa shida iko wapi kama tuko nazo? Neno neo event. Ha. Eno. Ninaugiria pesa hizo siasa ngo. 85% ya pesa hizo ni kulia. Nisito si kulia. Woku. Najua mheshimiwa madhai nimemtuma. Turathe jango bedhate. Sasa wale wanawekanga TikTok mweke hii. Turathe jango bedhate. Na buri igana rimwe. Nie joeka ina na kuria. Uguo na igongona ritu. Rikamenyekana kuria. Itizito besa. Besa sia mundu ekana sio ria. Tukari ya guku. Guku nokuwa hindi yonere na video siko ya siya na ile meto kuinoka. Igo kago wedo. Praise the name of the Lord. Na doma kari ya. Na aria matarigi ya kore ya rosio. Magakua guku. Tumepanga mikakati mizuri. Dere ugire 85% ya besa siya kiamuro. Ni kore ya. Tuari kia kiamuro. Kiari ka either 5 or 6. Tugia na extension ya Korea ginyadhali tasiotu. Yes. Tukari kia ordination 6. Tuhi, aya, moke haane tukweza aini na abadi. Nigeza doreme kweza kurara a branches. Marare makiria. Sasa, mimi sina uwezo wa kupeana holiday inchi ya Kenya. Lakini kwa sababu ordination yetu ni Friday. Saturday nimepeana holiday ya washirika wa hapa. Watura metoe kunywa dhufu tukatida guku. Praise the name of the Lord. Nino ni gahe na rutha mama Hassan ainuke. Nigetha guo isio gamuro nacio ithambio ciume Saturday. Nigetha Sunday duta igongona ria maguta for the first time. For the first time. No function ito. Na nduma igwe, na nduma goka. Tukajia kuri ya tha mugwa jasi ya muthenya. Ginya tha thita. Sio tuko arafu torokere. Saturday. Are we together? Kuhuna kuwa beza sito sile kata. Sile hathi. Ni mutiri gari murangorila nidi. Mutiri guwa murangorila nidi. Mutiri musi murajakira nidi. Ni sito tulahanga siya kulia. Guku kasema na jena mudo kesia ni kurakara. Enyi titio. Ni kuwado. Neke, tiga nani. Wadhiko, whether you know. It shall be a celebration day. Kwa sababu umbali huu ni Mungu ametuleta. Kwa hivyo muambie wajane, muambie mayatima, muambie wazee, waje siku hiyo. Dari kia kukunuru uwo de bishop. Gaumaja na mudhigi. Rory Higuro Mirago. Oh mudu metu ena rori eno ege boga rori eno ege maguta rori eno ege mushere kia moro ge akwa ge gutura kiririkana guo nada mudu mane mage moda ni mariganagira no haha Jesu amenyaga ni dahunjeri andu aya agacoka akamenya nigetha maririkanage kende mahege akuria. Hidi odenda tumia makagira gasi anasi yao ile metu guthi
ni kuhuna wakoraga ihe inyagerera handu tuko inokate ya hiyo ndio sababu mnasikia tukisema tunakusanya pesa ndio siku hiyo wageni wetu marafiki zetu tunapikia branches zetu zote watakuwa hapa na damwela otoraga ya tura moyo ure deli lagiri ya niuguo ngobe mirogweo burigana goko itira atarika si atarika nega muera praise the name of the Lord. Sasa wale walikuwa na shida kwa nini budget yetu iko hivyo ni ya kukula kiamuro getiri goro serehe neo kuba 6 ukukua kahiguru olige negeza muri mutide mukene branches sikene kwa hivyo aliyekuwa na shida na budget yetu ni yetu ya kukura uku waikarago ukaiwa mtu akugeithia kaligo nekia kunengera guko kirora ni thabutha. Praise the name of the Lord. Ukona mtu akuheherera ukona mtu akuherera wesi ni ndu mungenda ukwira akwira atamuke gai ni cia hia tutafurahia hiyo siku ni ya furaha. Praise the name of the Lord. Hiyo siku ni yetu kwa sababu itaandikwa katika kalenda ya kanisa letu na Saturday demuherutha mukoro mwishere riu hidio niguo na mundu aingira kanitha detha bite ena tali na t-shirt akirora mutwe hariyo etigo ambia mwenzako usikose na demo yere thiri hideyo niguo wakorwo ndio mapema todo ikone muihurite na ntura expect ya dogiri thate we are expecting over 30,000 guests riu ni murare guku wana hizo asimwe sana riu ni murare guku nigetha mugakenera na watu walete watoto si anaikareho hii uwanja iko hapa nyuma Elias anashughulika itawekwa mabouncing castle itawekwa meshuha ona nywa ndo agima ugesebi oguo oko ndo waru ga bouncing castle ugesebi oguo gatange mana maya no nega waiti keherio tuku guko nijwe kwa mundu wiriragiria bouncing castle ona twana akaigwa ngoroe kimuyathiuruge nega gastika na bro tuku watoto waletwe tutakuwa na watu wanachezesha watoto na security yao imeangaliwa siku hiyo itakuwa siku ya baraka. How many are waiting for that day? How many are waiting for that day? Amen. Amen. Tuko na wageni wengi serikalini kutoka nchi za nje wameconfirm watakuja. Hidio gati daho. Raida haria. Hidio ne kuruteruo maudu makwa mawira. Hidio horerete. Itari naudu. And we thank God. Because that day, God shall intervene. Na tutaendelea vizuri. Praise the name of the Lord. Nataka kuhubiri lakini ni vizuri. Niguzie kuhusu Kabros. Tumesema vizuri. Munaona zimefika hapa. Na sini vizuri. Are you comfortable? Munasikia vizuri? Sasa wale wako na viatu za mkanye zitarudi nyumbani zikiwa vile zilikuja. On Sunday tutakuwa tumemaliza kanisa lote na tuna compact ili tuweze kupanga kanisa letu vizuri, and I'm so sure Ibu atakuwa amemaliza upande huu na upande huu kwa sababu tulikuwa tunagoja mvua inyeshe tujue kama kuna shida yoyote. Lakini saa tumehakikisha, ndio unaona sometimes kuna repairs kidogo, tumehakikisha hatuna shida ya maji tena. I want to thank Devi and your team. Na Ibu wameshughulika sana ndio tutengeneze hata hizi screen zote ziwe zinafanya. Najua Sunday upande huu wote wa mbele utakuwa umekamilika, ndio tuanze kuweka madirisha. Tukifikia siku ya ordination, kanisa letu lote litakuwa na madirisha, taa na ventilation nzuri,
tutakuwa tumemaliza na tumeweka mkeka ambao tunataka kuweka haya madhabahu yote. Kwa hivyo muendelee kushikilia kanisa letu. Praise the name of the Lord. Noga demono gagia. Moje irema ne demono gagia. Taruko hoyo giri na matano. Wikire kaburo haria wikaraga ri ni wanogio. Na gide wikio dwari ya goko ya girinya. Goko yo no umekinyage. No rugithu kinyage ta handu hega. Muendelee kutupatia. Tulisema tu tugawane. Unaweka 1500 na tukasema kama mimi nilitoa 50,000. Hiyo nilitoa isimamie wale hawana. Kwa sababu wale wako nazo na wale hawana wote ni wa Reverend Ben. Praise the name of the Lord. Wale hawana na wale wako nazo wote ni wa nani? Na Mungu.